Jamani nisikie vigeregere vingi kwa kamati. Asante kamati. Ni msabato huyu amefanya effort moja nzuri sana. Lakini pia kwa mziki mzuri ni yeye mwenyewe simama wa kuone pia wakishirikiana na kanisa la Wasabato. Jamani vigeregere vingi kwake. Asante sana kwa picha nzuri kabisa na video, si wengine hawa ni Alama Studio chini ya Tanya Brown wherever you are. Wapungie mikono wageni waliko kuone. Huyu ndio ameendelea kuchukua matukio siku ya leo. Lakini pia kwa chakula kizuri kabisa si wengine ni akina mama wa Kisabato. Akina mama wa Kisabato punga mikono. Asante sana. Na kwa MC mzuri kabisa si mwingine, mimi naitwa MC Alex. Shuli medamshi aje damshi. Asante sana. Sasa wanakamati, kabla mjaondoka, nimepigiwa simu hapa na mkuu wa kituo akasema kuna kadhalula na mimi hapa naanza kutoa 5000 na nyinyi mtoe kile ambacho mnacho, hata 500 tu mlete hapa. Haya, unapita mmoja mmoja mwanakamati. Mbona mnanuna? Haya, mimi naanza na 5000 hii hapa alafu nitawaambia inakwenda wapi. Haya, DJ mmoja mmoja unapita hapa. Mwenyekiti hakikisha kila mmoja anatoa, hata iwe 500 shingapi tunatoa hapa. Mtatoa tu. Haya, unaweka hapa, naanza mimi 5000 hii hapa. Haya, anafuata mzee Benjamin, sogea hapa. Na wewe pia unapita, njoo hapa. Haya, unatoa chochote ulicho nacho. Baada hapo anafuata Kiwele, naye anatoa. Mzee wa kanisa, mzee Kiwele, atafuata mzee Choga, atafuata Bahati mtu mrefu, naye atatoa hapa. Atafuata mama, yes, yes. Jamani, tafadhali usiondoke, usiondoke, simama hapa. Nipe na mkono kabisa wa baraka, barikiwe mzee wa kanisa. Haya, tafadhali na wengine pia, Sir Edison Waya, sogea hapa. Mzee Benjamin na wewe, toa chochote hapo. Asante. Haya, mwenyekiti, kusanya, kusanya huko. Kusanya hapo, atafuta Lecho Mashitete. Na wewe, sogea hapa. Kusanya hapo, weka hapo chochote. Msiondoke, msiondoke. Msiondoke, nitawaambia zinakwenda wapi. Msiondoke, kusanya hapo. Naomba nishike mwenye hapa, sielewelewe hapa. Weka hapa. Weka hapa, atafuta mzee Kiliwa. Mkurugenzi huyu, mtu mkubwa, anamiliki shule. Weka hapa. Haya, ehe, Sagala, safi kabisa. Safi kabisa mwenyekiti. Jamani, leteni, leteni. Mama Onyango, fata hapa, leta. Faiza Mgalama, leta hapa pesa. Leta pesa hapa. Nitawaambia ni ya kitu gani. Haya, Bahati Ndendi, na wewe leta hapa. Haya, safi kabisa Magesa. Weka hapa. Nitawaambia ni ya kitu gani. Uwe mbona unaondoka bila kitu. Weka hapa. Mama, weka chochote. Kalete, kalete. Kama umeweka kwenye wale, tuleta mara moja. Asante sana Bahati. Haya, mzee Mwipopo, na wewe weka chochote ulichonacho. Safi kabisa Big Boss, the Big Boss International. Haya, safi sana kina mama. Safi sana. Asante studio. Jamani, nisikie vigeregere tena kwa wanakamati. Wenzetu watoto wa mjini wanasema zingatia maokoto. Yes. Jamani, na mimi hii ndio zawadi yangu kwa maharusi wangu. Asante sana. Asante sana studio. Asante wakati huo. Jamani, mbarikiwe, na mimi nimepata hicho mwenzenu. Ndio nilichojaliwa kwa siku ya leo. Mungu awabariki sana. Asante. Haya, yule mwenyekiti wa chakula, tafadhali.